na si simplicity is the best sophistication. Mr. Bean alikuwa ngori na alikuwa na ride mini. Mi hata sina gari, naeka tu drive kwa heart na ninaamini. Na spendi kwa koki, hiyo ni ukuku. Kama ni beefs, you come to kunye supu uniambe ni nini. Na majamaa. Majamaa wanayuka venye mademo na address fupi. Lakini hizo vichozio nga leo deva kipita. Hutaamini, soni nini. Lakini siwezi achia mademo pia. Mademo wanajiona makeki na hata wana bakery. Wana promise maboy wengi, choto kama oven. Alafu wanayuka, yeah, no more gentlemen, ni nini. Lakini shiko kote ni gentleman na mina kuonga mromantic. Na usiulize ni nini? Jukini achia demi yako for a second Buddha mutrit ka minute. Tampatia by tamu. Ka minute bed alafu. Tukimalzana andasema, my minute was made. Alafu ananiuliza, shiko kote can I see you for a minute? Na mshuai. Maybe on the second. Na usiulize ni nini? Lakini shiko kote ni proud to be black. Me am royalty by black. Uliza ata royalty by black. So mzungu hata kama neno yako ina buzz. Mini na asali. Mila yangu ni mali. Si unasikianga I have a rich culture. So maneno yako usinilete. Na usiniulize ni nini. Alafu nikiwa hivi tu nimepona nasikia. Shikokoti si ni msanii. Na waniamini. Nafungua roho atakaa wajagonga. Na preach tunasonga atakaa niko stagnant. Na wafungulia ma feelings na wapendi kuzikachi. Alafu nikitoka stage na sikatu nimeulizwa. Ati shikokoti ni nini.